Habari? Safi. Habari huko chini nzuri sana. Naangalia mali. Kuna huyu kijana, unaona huyu kijana? Nenda upige picha. Acha tupige picha na huyu kijana bana. Anaogopanga picha sijui shit. Ni dem, honi dem. Simama. Piga bwana, piga picha tupige. Sasa piga hapo malipo hapa. Twende tu sasa. Thank you.
Thank you.
Download the Citizen Digital app on your smartphone, share your story, and be the next Mwana Inchi reporter today. Citizen Digital, Kenya's number one news app. Thank you.